Hi, my name is Jambi Koikai, a leader, a creative entrepreneur, a performer, an artist, and a broadcast journalist. I'm also a survivor of endometriosis and thoracic endometriosis. I survived 21 surgeries and I live to tell my experience. Now, this month of March is Endometriosis Awareness Month. Hi, ladies and gentlemen, welcome back to my channel. This is the Ivano TV, in case you're new to our channel. So, guys, let's talk about Mary Jambi Koikai. She was a reggae musician artist. For those who love reggae, anybody love reggae? Yeah. So if you love reggae music, somebody say ra. Wicked. There you go. So I'm known as Fire Mama Jambi Koikai and Fire Mama Jambi. So if you walk into any of Kenya's biggest ghettos and you say you know Fire Mama Jambi, street cred. They're like, yeah, you got your street cred. And I appreciate the love that has constantly been shown to me by my fans. I appreciate the love that has constantly been shown to me by strangers. I appreciate my family, my mom, my sister. And this is a tribute to my mother, my sister, and the late great Mami, to the biggest fight coach that I ever had, Mami. This is a great tribute to her, Mary Jambi. I love you and rest in peace. We miss you, Sana. To the prayer warriors who have consistently stood in the gap, to strangers who've helped me, to my friends, to a circle of friends, and the whole nation of Kenya that came together in the diaspora as well, I say thank you. Now, endometriosis is a disease that affects 1 in 10 women. We must fight for women. We must stand for women. We must fight for little girls and women. Thank you very much. And guys, mimi hata nasema tu, afadhali hivyo Jambi amekufa. She was going a lot of pain. Nyinyi mnajua endometriosis ni nini? Kama we mwenyewe, ukinyesha ile mnyesha ya kawaida kila mwezi, unashikangwa tu na cramps, unaanza kulia tu bure. Eh? Think about endometriosis, guys. Hmm? The pain was unbearable. Na ilimshika. Hii ugonjwa ilishika Jambi akiwa na 13 years wakati ambapo alianza kunyesha. Na hii ugonjwa inasemekana inaishanga wakati mtu ananini, anaacha kunyesha. Hmm? Yani ukifika menopause ndio hiyo ugonjwa huwa inaacha. Na sio lazima iache. I really loved this girl. Alikuwa, she was a hero, guys. She was raised by a single mom. Amezaliwa pale Dagoretti, Nairobi. We, guys, mimi hata imagine mamake alikufa kwa sababu ya pancreatic cancer, if I'm not wrong. Ilikuwa stage 4. Sasa hii endometriosis, sasa nitawaelezea aje. Ni kama, yani, inaletangwa, yani hiyo ugonjwa yake tuseme tu, ilikuwa inakuja wakati ambao ananyesha. Inakuanga uchungu sana. Ni kama ni tissue linings kwa other nini parts. Yani, sasa nitawaelezea aje, YouTube watadelete hii video. But you can go and Google. Na ndio maana nawaambianga guys, ukikuwa na kakitu kadogo, hata kama ni kapimpo, unasikia tu kakikusumbua, wewe enda hospitali mapema mapema. Guys, imagine Jambi amefanyiwa surgeries, 21 surgeries. Ni mnajua surgeries ni nini? Amefanyiwa upasuaji mara 21. Wee. Guys, it is not easy. Na ujue, ako na degree ya international relation. Yeah, Jambi has a degree in international relations. Alikuwa a reggae musician. Yani, she has been a hero. Guys, he just fight a good fight. Let her rest. Amepigana vya kutosha. Jambi amesafa. She has been in that pain since akiwa na miaka 13 na amekufa akiwa na 38 years, guys.
Yani ni uchungu sana, ni uchungu unasikianga huko chini kwa kariva between. Unasikia uchungu, guys. Alikuwa anampaka if I'm not wrong, thoracic endometriosis, alikuwa na diaphragmatic, sijui zilikuwa mpaka lungs zikakuwa affected. Yani alikuwa tu, yani hiyo endometriosis ilimletea mashida zingine. Hata of late amekuwa akiomba damu. Yeye ni wa blood group O, alikuwa anaomba damu akiwa kwa osi. Hey guys, it is really really it is hey. Lakini sasa tumuombe aende tu mali alijitafutia. Lakini huyo mtoto ameteseka, guys. Imagine akiwa kutoka akiwa, mimi I can imagine. Kutoka akiwa 21 years, 13 years. Anakuja tena, all of a sudden, anarealize mamake yako na kansa na iko gray, iko level 4. Si mnajua kansa ikiwa level 4, inakuanga ngumu sana kupona. Kwanza hiyo endometriosis ndiyo mbaya zaidi kuliko hata hiyo kansa. Juu hii endometriosis inasemekana aiponangi kabisa kabisa. Aki wanawake tunapitia. Na ujue alikuwa ameambiwa ile siku yenye atazaa. Ndiyo hiyo kitu, ndiyo hiyo uchungu itawaiisha. Yani hey. We, saizo wako 13 years. Anaambiwa hiyo uchungu itaisha akizaa. Mtoto wa 13 years tuseme ni kama ako class 8 ama form 1 saa hii. Unaambiwa hivyo. Yani the pain, that pain guys. Na ujue mamake ni single mom. Mamake alikuwa single mom. So Jambi alikuwa analelewa tu na grandmother na mamake sasa. Wanawake tunapitia. Hey, guy. Na hiyo kitu nimeona ni mbaya sana. Guys, some things you just need to go and Google them na you learn. It is not good hiyo ugonjwa. Ni kama tu cervical cancer. Aki wanawake tunapitia. Imagine guys, ukinyesha tu unasikia uchungu, si ndio? Hizo cramps ukinyesha ama maybe unaumwa na mgongo. Kuna wengine hata awananga, yani kuna wengine watu wengine wakinyesha awananga moods kabisa. Unaweza patana hata na mtu akutemee mate ama na ni moods za periods. You can imagine now apart from that what Jambi was going. Guys, go if you are a lady and you love your life and you have kids and then you Google hii ugonjwa inaitwa endometriosis. Sio rahisi guys. Sio rahisi. Ni uchungu sana. Amefanyiwa mpaka amesaidiwa na Babu Owino, President Ruto, amesaidiwa mpaka na Gashagwa. Last surgery yake ilikuwa 2018, ilikuwa United States of America. Last surgery ya Jambi kufanyiwa huko. We, watu wengine wanapitianga. Guys, if you are breathing, if you are not sick, enda saa hii uambie Mungu ni asante. Enda saa hii uambie Mungu asante, guys. People are suffering. People are passing through a lot of pain. Watu wanapitia hii Kenya. Just go and tell Almighty Father, please, sija kupea kitu, lakini ninakushukuru, ninasema ni asante kwa sababu ya afya, kwa sababu ya uhai, kwa kunitenganisha na magonjwa, kwa kunitenganisha na ajali, kwa kunitenganisha na wanyama waniume kama nyoka, kwa kunitenganisha na watu wabaya, kwa yani hizo vitu, endeni muambie Mungu ni asante, guys. Wacha mimi niende, hata mimi niambie Mungu ni asante, haikuwa rahisi. Bye bye, subscribe.